Katika hapa dunia kuna kufunga na kuomba, na ni lugha inaeleweka ulimwengu wa rohoni. Kwa mfano, moyo wako ukiamua kwamba kuanzia kesho naingia kwa mfungo, nataka kujua kwamba ulimwengu wa rohoni una register. Amen. Na wakati unaitana mbinguni kama umefunga, sio sawa na vile unaitana kama hujafunga. It changes the parameter ya kusikizwa. Kwa sababu gani? Kufunga ni njia ya kunyenyekea. Is a sign of brokenness. Ni njia ya kunyenyekea, ni njia ya kuvunjika mbele za Bwana. Ni dhabihu unamtolea Mungu kwa kujinyima. Kusikia hiyo uchungu wa makali ya njaa ni ishara kwamba unanyenyekea mbele za Mungu na mwambia kwamba Bwana, nitegee masikio, nimebodeka mbele zako, ni wewe sasa ninaangalia. So it is, ni lugha na inaeleweka. Kwa hivyo usifunge ukanongonezewa na pepo ikakwambia hakuna mtu anakusikia. Unasikizwa mbinguni, ni lugha na inaeleweka. Na Kristo alifunga ndio kabla aanze huduma, public ministry, kabla aanze huduma yake kwa umma. Bwana alifunga siku 40 usiku na mchana. Jina la Bwana lipokee sifa. Kwa sababu gani? He was praying for grace, aweze kuanza huduma ya kumwokoa mwanadamu, apewe neema na Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni amulinde na amsaidie kumwaga damu yake msalabani, maana alijua ni kitu kitakuwa kizito, maana alikuwa na mwili, kitakuwa kigumu. Kwa hivyo alimulilia Baba kabla aanze huduma ya kutuokoa. Amen. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba wakati alifunga siku 40 usiku na mchana, alihisi njaa, alisikia njaa. Amen. Kwa nini Biblia haisemi alisikia njaa na akawa na kiu? Because it's talking about a man. The man Jesus Christ. There's only one answer. He was taking water. He was a man. Amen. Mkunywa maji kama umefunga because of dehydration. Mkunywa maji. Amen. Mchana mkunywa maji, si chai peke yake, mnakaa mnakunywa maji. Na kama utaanza kukula wewe unakunywa jioni, make sure you are drinking water. Kwa sababu gani? Pia mwili, wakati mwili umestop kukula, unaanza kutoa uchafu. Kwa hivyo unakuanga na toxins, sumu. Mwili ukiacha kukula, unaanza kujisafisha na unaanza kutoa uchafu. Kwa hivyo watu wanahimizwa wakati wa mfungo, kama haukuli ni kukunywa peke yake, hakikisha unakunywa maji, na ikiwezekana ukunywe kwa muda mrefu mengi. Kwa sababu gani? Uwe na faida pia kusafisha mwili. Amen. Ambia mwenzako ukunywe maji, lakini mwambie kama utakula kunywa maji ya kawaida. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao mnaingianga siku kama 21 bila kukula 40, maana mko hapa, ni vizuri pia ukiingia kama 40 days na unaingia katika kuomba na kunyenyekea, usikunywe maji baridi. It is not good for the system. Take warm water. I am training you now. Write that one down. Nimefundisha watu maji baridi si mzuri wakati unafunga mfungo mrefu, ni hatari sana kwa mwili. Some organs can shut it down. Ni kwa nini Mungu aliidhinisha mambo ya kufunga na kuomba? Because Mungu wetu, our God is a God of process. Mungu ni Mungu wa kutengeneza watu, na anaifanyanga pole pole. Kwa hivyo tukifunga anaanza kutushughulikia. That is why nitawafundisha ni kwa nini wakati mtu amefunga unasikia kama kuna vitu zingine ngeni zinafanya, unasikia kama hasira zinapanda. Sio kama unajuanga hii, na sio kila mtu. Kama uko na shida ya hasira wakati umefunga, Mungu anaruhusu kile kinakuanga kimejificha sana kiinuke, ndio deal naye.
Kama ni uongo unajikuta umedanganya. Kunyoka kani hana shaitani. Dengi na ndra hena. Wala zivi. Ukijikuta umefunga na umedanganya, nataka ujue kwa mara moja ni ishara Mungu anakuambia kuna kitu kinakuanga ndani yako. Saa hii uko mbele yangu na uko na mamlaka vizuri, ondoa hiyo kitu. Si wakati wa kusononeka. Nikumwambia Bwana nimeshika. Ni uongo hiyo ndio inanisumbua. Bwana napinga hii pepo ya kuongea uongo kwa watu. Katika jina la Yesu, toka ndani ya maisha yangu. So wakati mmefunga na kuna mambo inatokea isiyo ya kawaida na ingine inajifichanga kwako, God is allowing them to overflow so that you cannot deal with it. Mungu anaruhusu inafurika ndio uweze kuishughulikia katika mfungo. Jina la Bwana litukuzwe. Kama umefunga unasikia matamaa mengine ya mwili inakusubua mpaka unashika sana nimefunga. Na Bishop alisema kufunga ni kunyamazisha mwili na hii yangu ni kama inainuka. Mungu anakuambia kuna kapepo ashughulikie. Hakuna amina. Ndio nijue hivi ni Mungu alinifunulia imani kuna shida sasa. Mbona nimefunga siku mingi namna hiyo? Niko siku ya 35 na sijakula. Na ninaendelea Bwana. Mbona nasikia kukasirika? Kaniambia shughulikia hiyo kitu. Ndio naona inatoka hiyo. Ni ishara. Kwa hivyo sasa tukikia kwenye mfungo, mkiona vitu zingine zinaanza kukuja on the service, ni uchafu. Mungu anataka udilo nao na utumie mamlaka. Amen. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni siri yako. Usiambie mtu Mungu anadili na nini. Amen. Kwa hivyo Mungu alileta mambo ya kufunga na kuomba ikiwa njia ya kutembea na sisi katika hali ya kutubadilisha. So it is one way Mungu anatusaidia, anatupa platform ya kubadilika. Is a good platform. Pia wakati tunafunga na Mungu anajifunua na unajua vile amesema, it is another way of making you to mature up quickly. Ni njia ya kukufanya ukomae. Kwanza mtu akifunga kama siku 21 na unamaliza, unasikia Mungu amenisaidia leo. Naona sasa umekomaa. So prayer and fasting is a way of making you mature. Ukusikae kwa watoto, uanze kugraduate na kukuja mbele. Amen. So you mature up. Na inakusaidia kufinya mwili. Sauti ya mwili unaifinyilia. You bring your flesh under. Unafinya mwili. Sauti yake. Mwili unakuanga na sauti. Na njia moja ya kunyamazisha mwili, ndio mambo ya kiroho iwe strong katika maisha yako, ni kwa kufunga na kuomba. Amen. Nikitukuwa nasikia kama kinakusumbua sana kwa mwili, basi ingia kwa mfungo. Ifinye mpaka iondoke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ushaifunga siku kama 21 hivi. Alafu saa hiyo nasikia hata hutaki kwenda kwa duka. Unataka utumana na ukae mahali tu. Kagiza kakukute hapo. Utaki hata kuzurura. Bwana asifiwe. Saa hiyo uko katika hiyo hali, Mungu anatuma mtu mwingine wa kukuchokoza. Sasa wacha vita, hata kuteta uwezi. Tia kwa dhini please. Yaani mtu anakubraka kwa ukuta na mwambia tafadhali nisibweta. Mimi sitaki makelele, ondoka. Unajua mara moja Mungu anashughulikia nini? Umwili. Paka uteremke chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kufunga na kuomba huwa kuna kusaidia kuona sehemu zingine na kuanga kipofu, hauoni kuhusu maisha yako. Prayer and fasting opens areas in your life which you are blind to. Hauonagi. Unastukia kwa mara moja na ni kweli kuanga na shida. Lakini kama umeshiba, huwezi jua, unakuanga kipofu. Ni watu wanakuambia na unaongeanga vibaya. Kweli nimeongea? Lakini kama umefunga, Mungu akifanya ikuje juu, ndio unajua kwamba mimi naongeanga vibaya. Glory to God. Nasema glory to God. Wakati pia umefunga na kuomba, spiritually Roho Mtakatifu anakusaidia ujijue katika Bwana. You get to know your potential.
Unajijua katika Bwana, unajua uweza ambao amekupatia. By revelation knowledge, kwa njia ya ufunuo. Wakati tumefunga, nimesema ni vizuri usome neno la Bwana. We eat the word as our food during the season prayer and fasting. Kuna watu wanafunganga lakini kazi yao ni kutembea town. Anatoka kwa mama Anjiro, anaenda kwa Otieno. Ndio huyo, anafika pale Quickmart, anarudi. Unajua ni nini anataka? Ni saa anangoja 6. Amen. Wala mnazururanga mkiangalia saa ya kajo. Ati kama 6 imefika. Alafu unapanga saa, okay, imebaki gapi? 10. 10 nitakuwa nimefika, 2 minutes nitakuwa nimepika mayai. Unajua hiyo? Don't be over obsessed with the food. You are asking for grace to overcome kutawaliwa na chakula. Usizurure na mawazo yako na moyo wako yote ina shida kwa chakula. Sasa saa 12 itafika saa ngapi? Hii kitu kwanza, tafadhali kama umefunga usikao ukijuta. Mimi naona kama nitafungua saa 8. Usiongee namna hiyo. Utakaza fasting yako. Why you are murmuring and complaining? Accept the sacrifice. Kubali dhabihu ambao unatoa katika kufunga na kuomba. Amen. Hata kama unasikia wewe ni mdhaifu, usiseme hauna nguvu. Sema niko na nguvu katika Bwana. Kuwa mjasiri. Nitafikisha 6. Mungu atanisaidia. Zamani wakati nilikuwa mtoto wa kiroho, tukifunga namna hii, nilikuwa nafanya hivyo, ninawaambia. Nasuruda area, napitia kwa saa. Imebaki 30. Siku hizo hata siku nafungua 6. Singeweza, nilikuwa nafungua saa 10. Hii kitu ni safari. Sasa nikafika kwake. Sasa nikamwambia nimefunga, lakini sasa nitafungua saa 10. Najaribu kucheza na watoto na shida natoka. Natoka nje napiga round kidogo kule Dodora area 3. Sasa nikiangalia sana naona imebaki kama 15. Nasema hii ataendea mkate, anunue na hata ukienda kufungua hausemi baba ni asante kwa siku ya leo nimeweza kufunga, sasa ninaenda kufungua. Wewe unakula tu, hata hakuna maombi ya kufungua. Tafadhali ikifika jioni, wacha kuwa na haraka kubwa ya kufungua. Hata unaombea chakula kama ziko kwa watu, baba unajua nilikuwa nimefunga, madazi imeisha na itakasa. Hiyo ni ujinga wa kiroho. Bwana zivi. Ina maana umetawaliwa na mwili vilivyo. I'm reminding you, before you open, omba ile maswala, ile prayer items tulikuwa tumepatiwa, ziombe zote, alafu shukuru Mungu. Lakini najua mtafanya timing. Prayer item ngapi? Ni 10. Itachukua kama 30. Hata kukomaa ina maana hata ikifika, hata ikipita 1 hour, hata katika hauna shida. Hata unaweza kufungua saa 2. Sasa umeanza kukomaa. Lakini kama time ya kufungua ndio kegere inalia kwa roho na kwa akili na macho na kila kitu. You need God's grace. Unahitaji neema. Na ninaiomba leo kwenu katika jina la Yesu. Amen. Na alafu usiende ukijulisha watu wote. Siwezi fika huko, sisi tumefunga. Don't broadcast. Usitangaze kila mahali umefunga. Maandiko yanasema wakati tunafunga, unafanya nini? Usiende ukiambia watu na kufanya huko kuonekana kumekauka. Wewe jipaka mafuta huko. Sio kila mahali. Praise God. Nini wewe ni mgonjwa? Hapana. We are fasting. Jitie nguvu katika Bwana, ndio mfungo wetu ukubalike mbele za Mungu. Amen. Amen. Can we clap for Jesus? He is here. Ni kwa nini tunasoma neno? Kwa sababu Mathayo 4:4 inasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.